Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake wa Sierra Leone Julius Maada wametia saini mikataba saba ya ushirikiano kwenye mkutano uliofanyika katika ikulu ya Nairobi. Rais Maada aliwasili nchini hii leo na kufanya mazungumzo na Rais Kenyatta kwenye mwanzo wa ziara yake ya siku tano humu nchini. Miongoni mwa mikataba iliyotiwa saini ni pamoja na ushirikiano wa kisiasa na kibalozi, biashara na uwekezaji pamoja na utalii na kuimarisha haki ya kijinsia. Rais Maada amepangiwa kuwa mgeni wa heshima wakati wa maadhimisho ya sikukuu ya mwaka huu ya Madaraka hapo siku ya Jumatano.